Jersey boy. Ladies and gentlemen, yeah. Me, Africa. Running it. Powerhouse. 4-0-8 Empire High. Africa. Yo, we know the way we live. Yo, we know. But if you wait on the pole, yo, we know. No one can ever stop the pole, yo, we know. Yeah. Hey, what's up, yo? Yes. Mwaimbe la nyimboi. Chanda na ke. Waiselebu. Aba nyori nyori. Na super mulolo. Na aba fuampula. Bose nyimbo mwaimbe la chanda na ke na waiselebu. Baimbila ba PF. Patriotic Front. Chipani chilipa mpando. Taipa nchani. Chaipa nchani, these guys they are artists. Chaipa chukuru nchani. Ndiye mwaneva digera mwamene umu. Bakaliko imba nyimbo ni shikulibe manje kuti vana kumanyumba. Bangalie vana matako vana kunyumba. Eh? Abanga tabembire aba ni shifu ya kuri ya takuli. Abanga tabembire skulu ya iskulu indupwa shavo kuskulu takuli. So we can't blame them. Tumiromo tumozi tumozi nisetenze bize. No nikisi mafikizolo. Nikisi master keji. Apa manje batenga watu. Loko izlaka. Futi tiambo kamba kamba. Tisakambe kambe. This is okay. Na imwevena ango mwevipani vina ango. Mwaona kuti nikisi. If these guys they can use these people. Na imwesakirani bo sebenzesa. Kuti na imwakazi kuimbirani. Ngati niya wabene angu wanewa danda wala kutiniki isiwa imbira PF. Na imu sakina ni vanu wa kuimbira ni maartisti. Chikuru chabe ni kangono. Tisewe nzela ndalama. Njala hili muzambia sunga kane. Olo inepano kubwelo nite nga wa NDC. Olo wa UPND. Wamene wa janza kumbele. Sini nga kane. Chikuru kangono karipo jeje adi. Ndimo muzambo oseka mkamvera kuti niki isamake jejeva na mutaba mwana maria njala panyumba muzani seka. When he had an opportunity didn't use it wisely. This is using the opportunity wisely. Chipani chiri chonse chika kutenga bantubanga tenti kazi enda. Ndiye modi esela vana. Olo mkati muone hivi vipani hivi. Ndiye vichosa kona ndalama zanzeru maningi. Bantu my likes na my comments pa Facebook, they can't feed you, they can't not feed us. Yes, baliko bantu na mati pasako tungono, we appreciate for the business opportunity you give us, but tundalama, okay, tumache pekela. So chipani chilichose nyolo chikanyamuka lelo so, mairo chalota tabe kutu know there is advice ni mahala. Muzani ona kusogoro ni advice ni mahala. Chikabwela kuti advice ni mahala. Muzani wona kuti ni advice ni mahala because nuona pa umoyo wabana wanga na ini ndalama tizifuna. Economy ya vuta si. Hapa manja afika pali mwanaka na pala. So awa wantu ni maartist wene chanda na ke. Why celeb? Mailo mkaleko waona mailo mkajira mzambo seka kuti know they are driving to Mavits. Mailo mzambo seka kuti know they are driving canoa. Lekani waimbe vaizeko moto kazanzeru. Bagureko manyumba nao. Nao bagiseko family yao nao. Yes, I know the manager Jerayo, people you are blaming him. No. Jerayo, keep up mtuwanga, utachemushe. These guys are bantubako. They are talented. Ndiye time yao yopanga ndalama. Let them make that money. If you voko ndomvele la bantu, abwata, ugone na njala. Ukarie bana mata yakwaka kuseke bana. So ma artist kazitita ambani chabe vaneti imbira ni ndalama. Chaneti endro chila ma jokes ni ndalama kutiva adye naise bantu wa mene tisunga. Ni njala. Nye nchito ya atu naise. So ulo mukambe kutichanda na kena chanchani hawa sieni. Na wewe wafu nikosewensa strategy. Bamene hawa wale muona kutiva danda ula. Kuti why are they using it. Baleke nao wasevense strategy wasakile mamzisha nivo imba nao wa imbiri. Ngati ni makomedia ni wadose nao osekesa wantu kumalazi. Kulibanga kane mkalita ndala maa. Chukuluchezi mbola bunobu. Inwai? Advice ni maala. When money comes ni kudia nao. Secret ni we mwine kumutima. Mutima yuko tumakeji. Uku. So advice ni maala. Tanda na ke. Keep it up. Tieni nae.